ni Allah wa soni nyo akati wala kwe soni atemu wikirizi nyo na malizu mbaka sallallahu alayhi wa sallam na gamba yuhibbul haya ayagara miyawaddu abe soni akati wala nabwe soni atela wa sitri naba wikiri laba nabwe tuwa lero tulitoro alero kwa muwe kwe mtoji kumundo vimekala mekame waka suwaza kwa chakali chuleta na mkwesu wazo ya kwa kumwani kabelenga tachi asola kuangali na mkawara alenga tachi asola kumanchimuga wabanda ya kosee chikono wero ala na msasi na natuka na agende masako wana agende mwemeze wafe na kwa singo kuteka kushosho media ya kusemo yifitikyoko FDC DJ ya kosee kati harina jindi yoyotuwa mwenyeyo shitani ya geze jindi neka posti sizo posti inanga sisu wazabaki obutani mwemekoro etabuza tuli kumurembe kwa TikTok kwa social media TikTok, WhatsApp, Facebook, nani nara oteka yu ilimu wakwayo kendo kiche chinga kongi ilimu views chikundu nona walia ya chate nonga walua kwa suwaza nakatambika suwaza nakarimu views mituwaro na mituwaro akamuka tukane mu millions za abantu ahupe kwa katabuza kwe Allah kubikure kwa katabuza Allah kubikure orangu wakakwata noka walika yoji wakawanise nawe Allah kuwalike oinawa unanyuera mazi kato mbaka sallallahu alayhi wa sallam atugani eti Allah ya garanyo Allah wa ansonyi atemu mikirizi na wachi ya garanyo abantu wa wakwati wa bannabu ansonyi nato nabaku wakati wakura wati wakubundo kunsonyi wewe uzogameti na endara akatambika na wekata umutu wana we mwagira kuchechi kendo kutirira yes ye ya chikozenga ye kwese na ya temu zabda inaba chara aina abana aina abamu za alaba mama aina nabe mikwano aina neba obizi neba obizi webina atuka msosayate agenda kutambulatia aina makamara wa mkoze saa aina mulichimwechi mtawa nana wechi wali batena chyo senga ambadeze senga ambadeze nani sa chuse so wabukana nanga bagale nyo likes neporo mingi please and please kusomono kuna likes mwintuwe litu zimba elamu mwintuwe biongela kusina na yetu lewe kuna uga likes na follow me nga tusa amyawo mitiba diaba tuli na mateka kwa usina mbuna.